Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema tukaweza kufika hapa hii leo kushiriki katika hafla hii. Vile vile napenda kutumia fursa hii kushukuru uongozi wa Baraza la Katiba Zanzibar kwa kuniteua mimi kuwa mwenyekiti wa shughuli yetu hii leo. Baada ya kusema hayo, ningependa tu kusomeni mbio mbio ratiba yetu itakavyokuwa. Pengine wengine tayari mnazo katiba, lakini kwa madhumuni ya kusomeni mkajua nini kitafanyika kuanzia sasa. Baada tu ya kusha kukusomeni katiba hii, tutafanya utambulisho wa meza kuu mbio mbio, and then tutafanya utambulisho wa wakilishi kutoka mikoa ya Unguja na Pemba waliohudhuria shughuli hii leo. Halafu kutakuwa na maelezo kuhusu Baraza la Katiba Zanzibar na kazi zake. Ndugu yetu hapa mpenzi Ali Saleh, mwanasheria na mwandishi wa habari maarufu, atatupa ufafanuzi kuhusu swala hilo. Halafu tutakuwa na mwasilishaji mada ya kwanza, chanzo na sababu za kero za muungano, ambayo kazi hii itafanywa na Profesa Abdul Sharif, nyote mnamjua. Baadaye tutakuwa na mwasilishaji mada namba 2, katiba mpya ya Tanzania na hatima ya muungano. Hii kazi hii itafanywa na Mr. Awadha Ali Said, mwanasheria. Na baada hapo kutakuwa na maswali na michango kutoka kwenu, wawakilishi wote kutoka mikoa yote mlioshiriki katika shughuli yetu hii. Mtapata fursa ya kutoa mawazo yenu, kama mna maswala mtauliza, na tutaelezea utaratibu wa utakavyokuwa. Baada hapo kutakuwa kuna majibu na ufafanuzi wa hoja zilizotolewa, ambao of course ufafanuzi huo utafanywa na wale waliowasilisha hoja, Profesa Abdul Sharif na ndugu Awadhi. Kabla sikufunga kikao hiki, Profesa Abdul Sharif atatoa taarifa fupi au atatoa maelezo mafupi ya kufunga kikao hichi kabla mwenyekiti hajakifunga. Kwa hivyo huo ndio utaratibu utakaokuwa, na hiyo ndio ratiba ya leo. Sasa bila kupoteza wakati, ningependa, nafikiri nimeshawatambulisha wote, nafikiri tayari. Profesa Abdul Sharif mnamjua, ni mmoja katika watu walio organize shughuli hii akishirikiana na ndugu Ali Saleh ambaye yuko pale, na of course tunaye ndugu yetu Awadhi, yeye ni mwasilishaji hoja. Kwa hivyo Sheikh Ali Saleh, hebu tafadhali tupe maelezo mafupi kuhusu Baraza la Katiba Zanzibar na kazi zake. Imetoka tukipanda mbegu na ambapo matunda yake tumeyaona nchi nzima, kwa mwamko ambao bado ulikuwa haujawahi kutokea hapa Zanzibar kuhusiana na masuala ya muungano. Awali kabisa, Baraza la Katiba lilikuwa ni wazo la watu watatu: Profesa Sharif yule pale, Mheshimiwa Ismail Jusa na mimi Ali Saleh. Tulipohisi kuwa kuna haja ya kuwa na chombo cha kuongoza au kuratibu kazi za kuhamasisha umma wakati fikra za mjadala wa katiba zilipoanza kuchipua, ndipo tukazialika taasisi tano: Chama cha Wanasheria ZENUMES, Chama cha Wanasheria Wanawake ZAFELA, Kituo cha Sheria, Kituo cha Utafiti wa Bahari ya Hindi ZIORI, na Chama cha Waandishi wa Habari za Maendeleo wa Hamaza. Kila taasisi ikatoa mjumbe mmoja kuunda hili ambalo limekuwa likiitwa Baraza la Katiba. Tulianza na kazi ya kutoa elimu ya katiba wakati ule mwaka jana, tulipoamini mambo ya kunjiani kuanza mjadala, na tukafanya midahalo kadhaa wa kadhaa hadi muswada wa kwanza wa sheria namba 8 ulipoletwa mwezi Aprili mwaka jana. Wengi mtakumbuka mswada ule ulianza kujadiliwa hapa na baadaye katika ukumbi wa Hesalas. Tunafuraha kusema kuwa lile vuguvugu lililotokea wakati wa mwezi wa Aprili lilizokana kwa sehemu moja
watu kuanza kuamka na kuongezeka uelewa juu ya katiba, lakini hasa swala muungano na jinsi ambavyo limewasakama Wazanzibari. Na hilo ndilo ambalo limekuwa lengo la baraza la katiba, kwa sababu tokea mwanzo kabisa baraza la katiba lilijenga msimamo kwamba Wazanzibari watengeneze hoja, ili hoja hizo ziwe ni sababu kuu ya kukataa muungano ambao umeunganisha wao na Watanganyika kwa miaka 48 sasa. Kwa sababu hiyo, baraza katika uhai wake wa mwaka mmoja, mbali ya mihadhara ya midahalo, limefanya machapisho matatu. Chapisho la kwanza lilikuwa ni lile la kuelezea mchakato wa uundaji wa katiba unakuwaje. Pili likawa ni kitabu kilichoitwa Kwa nini tujadili muungano, na tulifanya hivyo kwa sababu hoja ilianza kujengeka kwamba tujadili mambo mengine yasiyokuwa na muungano. Lakini sisi tunasema kilichotuunganisha sisi na Tanganyika ni muungano, na ambao lazima tujadili. Na ndio maana hicho kitabu cha rangi ya wardi ambacho mnacho. Na chapisho la tatu ni hili ambalo tumeitoa leo, ambalo linazungumzia mambo mengi kuhusiana na muungano. Lengo la baraza limekuwa kujenga uwezo na uelewa, na lingetaka sana kufanya zaidi kama lingekuwa lina ukwasi au kupata msaada zaidi wa kifedha kutoka mashirika au serikalini. Lakini hadi leo hapajakuwa na mawasiliano yoyote yale na serikali ya Zanzibar, na shughuli za baraza zimekuwa zikifadhiliwa na taasisi kutoka nje. Leo ni siku muhimu sana kwa Zanzibari, ni April Mosi. Na naamini siku hii itaingia katika historia, kwa sababu ukumbi huu leo umekusanya watu wa kila kada, fikra, imani, lakini wakuwa na lengo moja kuu la kuitafuta Zanzibar yao. Watu wote waliopo hapa wanataka kuja kushiriki katika mjadala wa katiba, na wote wanakusudia kutoa kauli moja tu kwamba wawe na uhuru wa kujadili aina ya muungano wanaoutaka, lakini pia kama muungano wanaoutaka au hawautaki. Wanataka wasizuiliwe kwa mbinu, hila au ujanja wowote ili kutoa kauli kwa wanachokiamini. Na kauli zinazosikika, ambazo sina haka kama ni nyingi au kidogo, wanataka Zanzibar yao. Lakini mtizamo wa baraza la katiba kuwa mjadala ni nidhamu, ni kusikiliza, ni kuheshimu mawazo, ni kujenga hoja, ni kutokejeli, ni kutombagua mtu kwa dini au kabila au jimbo, kwa sababu sauti au kura ya kila mtu inahitajika, basi tuanze leo. Baraza linataraji sauti na nguvu ambayo itatoka hapa itakuwa kubwa katika dhamira ambayo itatekelezwa kwa dhati na kufuata sheria, na sifa hiyo Zanzibari tunayo. Mwisho, tumekuja hapa mmoja mmoja au makundi makundi. Itakuwa vema tukiondoka tukiwa wamoja na kundi moja, kwa sababu Zanzibar inatuhitaji. Mwisho, tunaamini kwamba tutaondoka hapa tukiwa kama nilivyosema kundi moja na tuko wamoja, na tunataraji kwa sababu baraza la katiba katika awamu hii, huu utakuwa mkutano wake wa mwisho, lakini tunataraji kwamba tutaunganisha nguvu zetu ili tuonekane kama kweli tunaitaka Zanzibar yetu. Mada ya kwanza, ili aje kutuzungumzia juu ya katiba mpya ya Tanzania na hatma ya muungano. Profesa Abdul Sharif, tafadhali. Sababu za kero za muungano. Profesa Abdul Sharif, tafadhali. Sasa ilipokuwa nani ndugu yetu wa Ali Saleh ameshaeleza nini habari ya baraza la katiba na kazi yake, mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mada ya leo, chanzo na sababu za kero za muungano. Na nafikiri kutafuta chanzo na sababu hizi, tunahitaji kuchunguza swala zima ya shirikisho au muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar tuko kabla ya uhuru
na mapinduzi. Kwa sababu dhana hii ya kuungana imeanza zamani zaidi ya miaka 50. Tukumbuke kwanza kabla ya uhuru nchi zote za Afrika Mashariki na vyama vyote vya Afrika Mashariki vilikubaliana kwamba wakipata uhuru wataunda shirikisho East African Federation. Na Mwalimu Nyerere kama mtakumbuka aliwahi kuofa kusema kwamba yeye tayari kuahirisha uhuru wa Tanganyika ikiwa nchi zote nne zitapata uhuru pamoja ili tuweze kuunda hiyo federation. Lakini hiyo haikuwezekana, kwa hivyo mwaka 61 Tanganyika ikapata uhuru wake. Miezi minne tu kabla ya uhuru wa Zanzibar mwaka 63, waziri wa Kenya Tom Mboya alipelekwa na nchi hizi tatu zingine, Kenya, Uganda na Tanganyika, kuuliza serikali ya Zanzibar kwamba wako tayari kuanza mazungumzo juu ya shirikisho. Na Zanzibar ikajibu kwamba tuko tayari kuanza kuongea. Kwa hivyo mpaka hapo uhuru tunapata Zanzibar 63 Desemba, dhana iliyokuwepo ni ya shirikisho, sio ya muungano. Kwa ghafla tu tunavyojua, baada ya uhuru katokea mapinduzi, lakini hiyo vile vile haikubadilisha kitu kwa sababu bado Zanzibar ilikuwa nchi huru. Lakini baada ya miaka siku 100 tu ya kupata, baada ya mapinduzi, kwa ghafla tunasikia inatangazwa kwamba nchi mbili hizi za Tanganyika na Zanzibar zinaungana katika muungano wa mfumo mpya kabisa. Sasa tujiulize kwa kiasi gani watu wa Zanzibar kwa ujumla waliulizwa kwamba kweli wanataka muungano huo, kwa sababu ilikuwa hatuongei habari ya muungano ya aina hii kabla uhuru, ilikuwa tunaongea habari ya shirikisho. Tunajua kwamba watu wa kawaida hawakuulizwa wakati wa muungano. Kwa ghafla tu ikatangazwa siku mbili kabla ya tarehe 24 Aprili kwamba nchi mbili zinaungana. Vile vile tunajua kwamba mzee marehemu Karume alipochukuliwa Dar es Salaam kuongea habari ya muungano, hakuruhusiwa kumchukua mshauri wake wa kisheria, Attorney General au mtu yote mwingine, kwenda kuongea habari ya huyo muungano, aina na mfumo wa muungano. Mfumo mzima wa muungano iliundwa na wanasheria wawili washauri wa Mwalimu Nyerere waliokuwa wazungu, na wao wakatumia katiba ya Ireland ya kaskazini iliyokuwa ni wakati ule ni koloni ya Uingereza. Wametumia katiba ile ile, wameletea hapa, wamebadilisha hapa na pale, ndio ikafanywa hati ya muungano tuliopewa. Kicha tatu iliyopunguza hati ya muungano ni kwamba ilitakiwa kisheria, kama ule hati ya muungano ni mkataba wa kimataifa, kweli marais wawili wanaweza kusaini mkataba kama huu, lakini inatakiwa iwe ratified, iridhiwe na baraza la sheria hapa nchini. Tunajua kwamba kule bara Tanganyika bunge ilikutana na ikaridhia, ikaratify. Lakini hapa Zanzibar hakuna dalili yoyote kwamba iliridhiwa na baraza la mapinduzi, na wakati ule baraza hilo ndio lilikuwa baraza la sheria, la kutunga sheria. Sasa kama haikuridhiwa kwa maana yake kisheria kwamba si halali. Si halali sio kwa sababu haikuridhiwa tu na bunge wakati ule. Kwa hesabu yetu sisi
Katiba inapata uhalali pale wananchi wanaposhirikishwa na wanatoa ridhaa yao wenyewe. Hapo ndio inapata uhalali. Ile nyingine inaweza kuwa ya kisheria, lakini uhalali inatokana na watu katika nchi ya kidemokrasia. Na hiyo haikupatikana hapa. Mbali na hiyo kwamba Baraza la Mapinduzi haikuridhia officially, hakuna sheria iliyopitishwa hapa. Na hivyo mimi naweza kusema kwamba hii tuseme muungano wa 64 ilikuwa au mapinduzi ya kikatiba au kwa kizungu tunasema constitutional coup d'etat, kwa sababu haikufuata zile sheria. Watu wameshtukia tu kwa ghafla, tunayo muundo mpya. Swali la pili ni kwa nini sisi tukawacha dhana ya shirikisho iliyokuwa tunaongea siku zote, na hata mzee Karume alifikiri yeye ana sign mkataba wa shirikisho. Kwa nini tukawacha hiyo iliyokuwa tumekubaliana na badala tukaletewa mfumo mpya kabisa wa serikali mbili? Hata Afro Shirazi Party kabla ya uhuru haikuwahi kusema kwamba wao wanataka kuungana na Tanganyika peke yao, haikuwa sera yao. Na vile vile ZNP na ZPP wote walikuwa tayari kuingia shirikisho. Kwa hivyo naona hii tumeletewa muungano kwa ghafla na bila kushirikishwa kwa kamilifu. Sasa kuonesha matokeo yake ya huo mfumo mpya, ingekuwa kwamba tumeunda shirikisho, ingekuwa serikali mbili au nne zingeungana na zingekubaliana kwa wazi kabisa, kama sasa hivi tunaongea habari ya East African Federation, kwamba kila mmoja anachangia kitu gani, na kila kitu unachangia itakwenda kwenye mfuko mmoja, ndio hiyo itakuwa serikali ya shirikisho. Kila serikali zilizobaki zinaweza kuendelea na serikali zao wenyewe kiusawa. Lakini ndio maana mimi nikaleta hii mizani leo. Hii mizani sikuleta kuuza halua hapa. Lakini wale watu wa zamani, kama wanakumbuka pesa ya zamani nyeusi ile, ndio pesa ile ilipo mizani vile vile, na alama ile ya uadilifu, kwamba kila kitu unapouza au unaponunua unampa pesa, unapata kitu ulionunua. Hiyo ndio maana nimeleta mezani kuonesha nini kimetokea hapa Zanzibar. Katika hati ya muungano ilipofanyiwa pale, kitu kilichobadilishwa mwanzo ni jina ya ile nchi. Ilikuwa Tanganyika na Zanzibar, kwa ghafla sisi tukaambiwa hii ni jamhuri ya Tanganyika na jamhuri ya watu wa Zanzibar walioungana, ndo muungano mpya. Baadaye alafu ikabadilishwa jina katiwa Tanzania, lakini iliyobadilika ni jina, bendera na mambo chache katika katiba ya Tanganyika iliyobadilishwa katika the interim constitution. Lakini nyingine kila kitu tumerithi kila kitu kutoka hiyo Tanganyika. Lakini kitu lilofanyika katika hiyo muungano, kwamba mambo 11 ya Zanzibar yakatolewa kutoka Zanzibar yakapelekwa kwenye Tanzania. Sasa hapo ndo naanza kutumia mizani yangu. Hizi nchi mbili imepata uhuru na madaraka yake kamili, kila moja na madaraka ya nguvu zao kabisa. Ulipoungana tarehe 26 Aprili mwaka 64, mambo 11 yakatolewa kutoka Zanzibar yakatiwa kwenye Tanzania. Sasa tunaona mizani haina usawa tena. Lakini bado liko makubaliano pale kwamba huu ni mkataba wa kimataifa. Kweli Zanzibar kama umekubali, kama rais wetu kakubali mambo ya 11 kupelekwa huko.
lakini kama nini katiba ya nini mkataba wa mataifa huwezi tena kubadilisha kila wakati. Ushakubaliana hiyo ndo mgawano wa madaraka kati ya Zanzibar na Tanzania. Ingeishia hapo labda watu wangeza kutulia. Lakini tunavyojua kwamba katika miaka baadaye kila mwaka au miaka miwili mambo mengine ya Zanzibar yakatolewa kutoka Zanzibar yakapelekwa kwenye Tanzania. Kuanzia sarafu mwaka 65. Halafu mafuta na gesi mwaka 68. Halafu baraza la mitihani 73. Na tumeona hivi karibuni matatizo ya baraza la mitihani. Sasa katika muda wote huo kila mwaka kila miaka miwili madaraka fulani yanatolewa kutoka Zanzibar yanapelekwa Tanzania. Na mpaka leo mambo 11 ngine mbali na ile ya kwanza 11, 11 ngine yametolewa huku na yametiwa huku. Sasa hapa tuulize swali kwamba hii kutoa madaraka huku kupeleka huku ilikuwa halali? Sasa sisi ni wananchi tunaweza kujua hivi kwamba haiko halali, lakini hii ni swala la sharia. Na hapa inafaa tumnukuu mwanasharia mkuu wa sio mwanasharia wa kiserikali Profesa Shivji aliyofanya kazi kubwa juu ya swala la muungano. Yeye anasema wazi kwamba katika ile hati ya muungano ni peji mbili tu ya hati ya muungano, lakini iko section moja inosema kwamba madaraka mambo 11 yatatolewa kutoka Zanzibar ya kupelekwa kwenye muungano. Anasema hiyo ndo iloweka mfumo wa muungano na hiyo ndo inagawano wa madaraka kati ya serikali mbili hizi. Sasa ukiendelea kutoa madaraka ya Zanzibar ukapeleka kwenye muungano, mwisho wake mtabakia kila kitu. Kwa hivyo yeye na hii namnukuu mwenyewe anasema huu ni unyang'anyaji na ubomoaji wa mfumo wa muungano. Haya ni maneno yake katika kitabu hiki aloandika alotoa lekcha mwaka 1990 nafikiri. Na yeye anasema vile vile na nukuu tena, nasema mambo yote haya yaliyohamishwa ilikuwa haramu na batili. Sasa labda nimweleze kidogo huyu Profesa Shivji kwamba yeye si Mzanzibari, yeye ni Mtanganyika. Yeye hataki kubomoa muungano, yeye mpendaji sana wa muungano, lakini ukweli wa sharia ile ndio imenilazimisha kusema mambo kama haya. Lakini kwa bahati mbaya serikali ya muungano hakujali maneno ya Profesa Shivji, wakamdharau, wakasema huyu ni msomi tu basi. Baada ya miaka miwili tu au mitatu baada ya kitabu hiki kutoka lecture yake, wakaendelea zaidi, wakamwondosha rais wa Zanzibar aliyekuwa ni makamu wa rais wa Tanzania kimkataba wa hati ya muungano, wakamwondoa yeye kwamba asiwe tena makamu wa rais, wakamleta nani huyo makamu mwenza. Sasa kuna tofauti kubwa, lakini rais wa Zanzibar anachaguliwa na watu wote wa Zanzibar peke yao, yeye ni mkuu wa serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo yeye anakuwa kiunganisho kati ya serikali ya Zanzibar na serikali ya muungano anapokuwa nani makamu wa rais, anaunganisha directly serikali mbili hizi. Kumuondoa yeye imekuwa hiyo muungano imeshakatwa kwa maksudi,
haipo tena direct connection hili ilikuwa kwa direct. Halafu kafikiria kwamba hii ni matatizo kidogo, kwa hivyo tumfanye nani rais wa Zanzibar awe waziri bila wizara. Hiyo imekuwa. Lakini ya pili kumleta yule nani makamu rais mwenza, yeye haunganishi serikali mbili, kwa sababu yeye akiwa hata akiwa Mzanzibari, mimi Mzanzibari, wewe Mzanzibari, kila mtu Mzanzibari, lakini hatuna nguvu ya kuunganisha serikali mbili. Rais alikuwa ndo kiunganisho. Ukimweka mwenza anachaguliwa na nani? Hachaguliwi na Wazanzibari, anachaguliwa na Watanzania wote, na anategemewa kuwakilisha wote wa Tanzania. Hautusemei mwenza, hawezi kutusemea Zanzibar peke yake, atakiwa kama kazaliwa Zanzibar. Kwa hivyo imekuwa ile imedhoofishwa, muungano umedhoofisha wenyewe, hatukufanya sisi kitu, wao wenyewe wamedhoofisha hivyo. Mpaka imefika wakati hata nani jaji mkuu na hata nani waziri mkuu wanasema kwamba Zanzibar sasa si nchi. Yote inatokana na hayo mambo yaliyofanyika yote na kuondosha. Sasa tuje katika sehemu ya tatu, ni katiba ya muungano ya 77. Hii ndio katiba wanaoitumia wao, wanaita takatifu, ndio inatawala sisi sasa. Sasa nafaa tuulize, hii katiba inatuendesha sisi kwa kiasi gani, inayo uhalali? Na hapo tujue vipi katiba hiki kimekuja. Mwaka 77 au 76 vyama viwili vya Zanzibar, Afro Shirazi Party na ya Tanganyika, tano walikubaliana kuungana na kuunda CCM. Na sehemu mbili vyama viwili wakatewa watu wao 10-10, wakaunda tume ya kuandika katiba ya CCM ya chama. Hiyo si ya kinchi. Wao wakaandika hiyo ripoti, ilikuwa chini ya nani, marehemu Thabit Kombo. Sasa hiyo kama unaosema kuandika katiba ya chama haitukuhusu sisi. Lakini walipomaliza kazi yao, Mwalimu Nyerere sasa kama rais wa Tanzania na chairman wa CCM katewa kamati kile kile ya watu 20 kuandika katiba ya Tanzania. Baada kufanya vile, katika wiki moja tu kile kamati kimeleta rasimu ya katiba. Katika wiki moja. Sasa katiba kama hiki haiwezi kuandikwa katika wiki moja, lazima imefanyiwa mapema. Lakini ikapelekwa wapi? Ikapelekwa sasa kwenye chama, kwenye National Executive Committee ya CCM. Wao kaipitia, wakaipasisha. Na wakati tukumbuke kwamba nchi ilikuwa inatawaliwa na chama kimoja, kimeshika hatamu. Wao wakaipitia ile katiba, katika baada ya wiki mbili wakaipeleka ile rasimu kwenye bunge ya katiba. Ilipofika kwenye bunge, wabunge wakafikiri kwamba labda hapa ni fursa sisi angalau tujadili hiyo rasimu, tuchunguze. Watu watatu wamesema, wamepewa ruhusa kusema. Baada ya kumaliza mtu wa tatu, kasimama waziri mkuu wa wakati ule marehemu Sokoine, kasema jamani, nchi hii inatawaliwa na chama kimoja, na chama kimekamata hatamu. Madam chama kishakubali ni katiba, bunge haina haja tena kujadili. Basi watu wakapiga makofi, na hii ndio constitution yetu. Mchango wa wananchi ni kupiga makofi. Sasa kwa hivyo hatuwezi kuchukua katiba hii kama ni msahafu.
kwa sababu haina uhalali vile vile watu wakushirikishwa, hata wabunge hawakupewa fursa kuijadili kwa ukamilifu. Lakini sasa mimi sitaki kuipitia katiba nzima hii, kwa sababu mambo ya Zanzibar inatukusu mambo mawili nataka kuongea leo. Ya kwanza ni kwamba tunajua kwamba nini muungano imeundwa kuungana na nchi mbili, na imeunganishwa na hati ya muungano, na ile hati ya muungano ndio iliyozaa katiba ya Tanganyika ya Tanzania na vile vile katiba ya Zanzibar. Katiba hii haikuzaa katiba ya Zanzibar. Tanganyika, Tanzania madaraka yake ni mawili. Moja ni mambo ya muungano yote, na mambo yaliyokuwa sio ya muungano ya Tanganyika. Kwa hivyo katika madaraka ya Tanzania haimo madaraka ya Zanzibar yasiyo ya muungano. Na katiba ya Zanzibar ndio inayoendesha mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar. Si kama nimefahamika au nirudie? Sasa kama mambo yasiyo ya muungano ya Zanzibar haikuhusu muungano, vile vile haihusu katiba ya muungano. Kwa hivyo katiba ya Tanzania kuingiza sura nzima moja na kuita serikali ya Zanzibar, nisome hasa ilivyosema sehemu ya tatu, utaratibu, madaraka na haki. Si ya bunge iko hapa ya Zanzibar. Sura ya nne, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, baraza la mapinduzi ya Zanzibar na baraza la wawakilishi la Zanzibar. Kuna chapter nzima humu imetiwa. Sasa tujiulize, sisi tunapomchagua rais wa Zanzibar au tunapochagua wawakilishi wa Zanzibar, tunatumia katiba hii au tunatumia katiba ya Zanzibar? Na wao hawezi kutuingilia kutuambia nani atapiga voti hapa, nani anaweza kuwa rais, anaweza kuwa nani. Hasa kwa nini kuingiza chapter nzima ile iliyokuwa haiwezi kutumika? Hapana moja, hata ikitokea nini kesi kule bara, hawezi kutumia katiba hii, sura hii kuhukumu swala la Zanzibar. Lakini wameingiza chapter nzima pale. Hiyo ilikuwa ulaghai moja, ni maksudi wamepenyeza ile pale, watu wamekaa kimya, itatumika baadaye, itapokuja baadaye. Lakini la pili, wamepenyeza mlango wa nyuma wa kuzidisha madaraka ya Tanzania na kupunguza madaraka ya Zanzibar, na hiyo inatokana kwenye ibara 64 ya hii katiba. Ile ibara inaanza kwa sawa, inaeleza kwamba madaraka ya muungano, ya serikali ya muungano ni mambo yote ya muungano na mambo yote yasiyo ya muungano ya Tanganyika. Inaeleza hiyo wazi kabisa. Alafu inaeleza madaraka ya Zanzibar, ya serikali ya Zanzibar ni mambo yote yasiyo ya muungano ya Zanzibar. Hiyo sahihi ufuata ile hati ya muungano. Tuna matatizo ya hati ya muungano, lakini ukifuata hiyo hati ya muungano. Sasa hiyo washaeleza kwenye section ya kwanza mpaka tatu. Halafu kimya kimya wamepenyeza chini sehemu ya nne.
Na hii sasa hasa hiyo section ya 4 inasema hivi sheria yoyote na hii nukuu kutoka constitution sheria yoyote ilotungwa na bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo sharti ya kwanza sharti hiyo sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara na vile vile Tanzania Zanzibar. Sasa ushasema wewe magawanya madaraka hivi. Hii yako, hii yangu. Vipi utasema kwamba bado huyu moja wakati wote hiyo jambo lolote wanaweza kupasisha sheria na wakasema kwamba hii itatumika Zanzibar. Na ikawa swala la muungano tena. Sasa ingekuwa swala unapasisha sheria ya muungano kuhitaji kutaja tena kwamba itatumika bara na Zanzibar. Lazima umeingiza pale kwa sababu unataka kusema mambo itatumika Zanzibar ilikuwa mambo si ya muungano. Sasa wakutumia sheria hii wakaendelea kuzidisha mambo ikaja 92 siasa na vyama vya siasa si swala la muungano katika mambo yale yote 22 yaliyopitishwa kwanza lakini sasa ikafanywa iwe ya muungano. Ya pili na hii inakusa hivi karibuni sasa na imeanza kushika moto bahari na uvuvi si swala la muungano utapitia kama mambo yote 22 hukuti bahari na uvuvi lakini mwaka 89 ukapitisha sheria inaitwa Territorial Sea and Exclusive Economic Zone au kwa Kiswahili mamlaka ya bahari na maeneo ya uchumi wa bahari. Na mule ikatajwa kule juu kwamba hii itatumika Zanzibar. 93 wakaja tena wakapasisha sheria ya pili vile vile ya habari ya bahari kuu. Na kama tunajua hivi karibuni waziri wa bara Kibaijuka kaenda yeye katumwa. Kwa hivyo tusimla ni yeye peke yake. Lakini yeye kaenda kule kupeleka ombi sasa kuzidisha eneo la bahari ya Tanzania. Bila kushirikiana na serikali ya Zanzibar kwa ukamilifu kama tunavyojua na hivi wiki hii tutasikia zaidi mambo yanavyoendelea. Sasa swala ni zikiendelea hivi ikiendelea namna hii kama kutumia ibara hii mambo yalikuwa sio ya muungano ya Zanzibar yanatolewa huku na tio huku mwisho wake hapa Zanzibar tutabakiwa na nini? Kitu muhimu swala ni hapa kwamba unapopunguza madaraka ya serikali kama tuseme serikali ya Zanzibar unapopunguza madaraka ya Zanzibar ni peke yake inakuwa swala ya kikatiba na kwa hivyo inahitajika tuheshimu kama katiba lakini sheria zote hizi zimepitishwa zinakwenda bungeni na wanaongea kule inapitishwa inatajwa kwamba itatumika Zanzibar lakini hata haihitaji kupata 2/3 majority thuluthi mbili
Na kusema kweli tungehitaji thuluthi mbili mbali mbali. Wazanzibari wapige mbali na wabara wapige mbali. Kwa sababu hili ni swala la katiba. Lakini hiyo haifanyiki. Inapita tu kipita asilimia 50 basi imekubalika. Na hivi ndio tumeendelea kuporwa na madaraka mengi toka 77 kuingia katiba hii. Sasa nafikiri nimeeleza nilotaka, labda nihitimishe tu sasa. Kwamba kabla ya uhuru sisi tulikubaliana kuingia kwenye shirikisho ya East Africa, ya Afrika Mashariki. Hatukukubaliana sisi kuingia kama muungano. Na tunajua vile vile kama ulivyoeleza kwamba ile kuingia kwenye muungano marehemu nani Karume hakutendewa haki, hakupewa fursa ya kuleta watu wake wenyewe. Alafu mambo yale yalozidishwa, na kweli sisi vile vile tunakosa hapa kwa sababu watu wetu wa Zanzibari walikuwemo kwenye bunge lile lilipokuwa linapitishwa wakati wote. Lakini wao wamekaa kimya. Lakini wengine tusawalani vile vile kwa sababu tukumbuke muda wote ulikuwa chama kimoja. Umekataa basi unafukuzwa. Na wangapi walikuwa tayari kufukuzwa? Hata ilipokuwa swala la rais kuondolewa kama makamu wa rais, watu walikuwa hakukubali hiyo, hakuweza kupiga chama chao, wakahiari kwenda kunywa chai nje, kwenda kujisaidia ili wasionekane kwamba wameridhia hiyo. Na hilo lilifanyika. Kwa hivyo nafikiri tukiendelea na mfumo wa muungano kama iliyopo sasa, mwisho wake tutabakiwa na kete tupu. Sasa swala ni tuende wapi? Ni dhahiri kwamba matatizo ya muungano si kwamba watu wana roho mbaya au watu hawafahamiani tu. Swala lilokuwepo kwamba muundo wa muungano wenyewe ina kasoro kubwa sana. Haikuthamini utaifa wa Zanzibar kwa ukamilifu. Halafu tuna matatizo mengine vile vile. Kwamba kuna tatizo ya kuungana nchi mbili zilizokuwa tofauti kama Tanganyika na Zanzibar. Sasa hivi Zanzibar watu wake milioni moja. Tanganyika milioni 45. Ilipokwenda kujambiani kwa Makunduchi wenzetu kule wametuambia huwezi kumweka simba na kondoo pamoja asimle. Sasa tukianza kufikiria huko mbele muundo gani naweza kutusaidia, tukumbuke hiyo kwamba kuna tofauti si ya kieneo na watu, lakini hata uchumi wetu ni tofauti, mila yetu tofauti, culture yetu tofauti, katika mambo mengi. Vipi tutaweza kuishi pamoja, kuheshimiana katika huo mfumo mpya? Nafikiri mimi bora nimechukua labda muda mrefu kuliko nilivyotegemea. Nisite hapa kwa sababu ndugu yangu Awadha atakuwa anaendeleza swala hili. Asante sana. Mimi kama mwenyekiti kwa kweli nakubaliana na karibu yote waliozungumza. Lakini kuna kitu kimoja tu ningependa kucomment. Pale ulipozungumzia swala la rais wa Zanzibar akiingia kwenye baraza la mawaziri anakuwa kama waziri asiyekuwa na wizara maalum. Hapa nitaelezea kutokubaliana nawe kwa sababu hata rais Sheni kama unakumbuka aliwahi kuzungumza, nafikiri alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari alisema kwamba analaumiwa kwamba ameingia kwenye cabinet kama waziri asiyekuwa na wizara maalum. Yeye anasema kwa mujibu wa katiba anaingia pale kama rais wa Zanzibar
na kama mmoja katika viongozi wakuu wa kitaifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo sasa kumlaveni tufahamiane. Tufahamiane. Sasa nitampa nafasi Sheikh Awadhi ambaye atazungumza na atatoa mada ya pili. Hebu tusikilizaneni. Atatoa mada ya pili inasema katiba mpya ya Tanzania na hatma ya muungano. Sheikh Awadhi, tafadhali. Na mimi kwa kupata fursa hii kujumuika na wenzangu leo kubadilishana mawazo katika mchakato wa katiba, pia nimshukuru Profesa Sharif. Kwa kweli hata mada yangu ameniwekea njia safi zaidi, kwa hivyo nashukuru sana. Lakini kwa ruhusa yako mwenyekiti, nianze hapo mwisho tu ambapo watu wanaonekana wanazungumza sana kuhusu rais wa Zanzibar kuwa mjumbe wa baraza la mawaziri. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kifungu 54, kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Hilo ndio baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe wake ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Kifungu kingine kinaendelea. Rais, yani wa Jamhuri ya Muungano, atahudhuria mikutano ya baraza la mawaziri na ndiye atakayeongoza mikutano hiyo. Na endapo rais hayupo, basi mikutano itaongozwa na makamu wa rais. Na kama wote wawili, rais na makamu wa rais hawapo, waziri mkuu ndiye ataongoza mikutano. Lakini jamani, tusikilizane kidogo. Lakini kifungu chengine kinasema baada ya kuwa mawaziri wote wamo ndani ya baraza la mawaziri akiwemo rais wa Zanzibar, wote watakuwa ni baraza la mawaziri na wapo chini ya waziri mkuu. Sasa kama alivyosema mwenyekiti, ni kweli rais wetu amesema vile, alijibu hivyo, ni kweli, na kila mmoja atakuwa na maoni yake, lakini msimamo wa katiba uko hivyo. Mheshimiwa mwenyekiti, nije kwenye mada ambayo mimi mada yangu nazungumzia katiba mpya na hatma ya muungano. Katiba mpya na hatma ya muungano. Leo tukiwa tunazungumzia suala la katiba na suala la muungano, takriban muungano wetu unakaribia nusu karne, unakaribia kutimiza miaka 50. Kwa hivyo
Kwa kigezo cha umri, muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano ambao umepevuka vya kutosha. Tukirudi kuangalia nyuma, muungano huu ambao zaidi ya thuluthi mbili ya Watanzania wote, raia wa Tanzania hivi sasa wamezaliwa ukiwepo muungano huu, unauona ni muungano ambao uliunganisha nchi mbili zilizokuwa na tofauti nyingi kuliko mambo yanayofanana. Ulikuwa ni muungano wa nchi mbili zenye ukubwa tofauti, idadi ya watu tofauti sana, wakiwa na historia na maendeleo ya kijamii tofauti. Hata uwiano wa dini wa wananchi wa nchi hizi ni tofauti. Maumbile ya nchi mbili hizi ni tofauti, moja ikiwa ni bara na baadhi ya visiwa, moja ni visiwa tu. Kwa hivyo muungano huu tukiuangalia ulikuwa ni wa nchi mbili zilizokuwa na tofauti nyingi, ukiacha suala la lugha na ukaribu wa kimasafa, basi huu ni muungano wa nchi mbili zilizokuwa zimekuwa na tofauti nyingi sana. Sababu za muungano huu zimeelezwa na watu mbalimbali. Wengine wanasema huu ni muungano kwa vile mataifa mawili haya yana historia ya udugu. Wengine wanasema huu ni muungano Wengine wanasema huu ni muungano uliosukumwa mbele na ile hamu ya kutaka kuungana, ile pan-Africanism, mataifa ya Afrika kutaka kuungana. Kuna wengine wanaodai kwamba muungano huu ulitokana na nguvu, za mataifa makubwa ya nje. Wakati ule wa Cold War kulikuwa na kambi ya mashariki ikiongozwa na Urusi na kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani, ambapo walikuwa wanapigania maeneo ya influence. Lakini kuna wengine wanadai muungano huu unatokana na ile dhamira ya kutaka kuimeza Zanzibar. Sasa sababu yoyote iwayo, lakini mambo mawili yanaonekana kwamba haya hayabishaniwi. La kwanza, kwamba muungano huu kwa upande wa Zanzibar ulikuwa ni muungano ambao ungeupa kinga Zanzibar na mapinduzi ya wakati ule. Zanzibar ikiwa ndio kwanza ndani ya siku 100 imetoka kwenye mapinduzi ya umwagaji damu yaliyoondoa serikali iliyokuwepo. Kwa hivyo kwa wakati ule, lile fukuto la mapinduzi, waliona kwamba kuna haja ya kupata himaya na kinga. Lakini kwa upande wa Tanganyika na viongozi wao, hasa Rais Julius Nyerere, yeye alirekodiwa kwamba kwa kweli taifa lake kuwa karibu na Zanzibar ni jambo lisilompendeza, na alisema kwamba endapo ningekuwa na uwezo ningevitokomeza visiwa vile katikati ya bahari ya Hindi. Na akasisitiza kwamba kwa kweli visiwa vile sitanii, vinanipa headache. Sasa swala la upande wake yeye ikaonekana kwamba kuvitokomeza katikati ya bahari hawezi,